Kipindi kifuatacho kimegaramiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries. Sikilize, unapotembea na Roho Mtakatifu, maisha yako hayatakosa kusisimua. Kuwa Mkristo hakukosi msisimko, kwa sababu mambo yatakuwa yanabadilika siku baada ya siku baada ya siku baada ya siku. Basi wikendi hii nimekuwa nikifunza kuhusu Roho Mtakatifu na huduma ya Roho Mtakatifu kwa wakati huu, na kadri ninavyozidi kufunza funzo hili ndivyo ninavyozidi kuhisi vizuri kulihusu na kuhisi kwamba napaswa kulifunza zaidi na zaidi na zaidi. Yesu alisema itawafaa nyinyi mimi niondoke, kwa sababu nitawatumia msaidizi, nitawatumia Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ana huduma halisia zenye manufaa katika maisha yetu ya kila siku. Biblia inasema kwamba yeye ni msaidizi wetu, anatupatia faraja tunapohisi uchungu. Yeye ni mshauri wetu, anatushauri wakati hatujui tufanye nini na tunahitaji usaidizi. Usikimbilie watu wengine kwanza, daima nenda kwa Mungu kwanza na umuombe ushauri wake. Usikasirikie mtu eti kwa sababu hakupi faraja unayohitaji. Nenda kwa Roho Mtakatifu na atamtumia mtu aliyemchagua yeye kukupa faraja, na mtu huyo atakupa neno takatifu la faraja, wala si tu maneno yasiyokuwa na maana yoyote. Yeye ni msaidizi wetu. Sote tunaelewa hilo. Sisi sote tunahitaji usaidizi. Yeye ni muombezi wetu. Anatusaidia kuomba wakati hatujui jinsi ya kuomba kama inavyotakiwa. Anajua fikira za Mungu, anaweka mambo ndani ya mioyo yetu ili tuyaombee, na pia anaomba kutupitia sisi. Yeye ni mtetezi wetu, wakili wetu ambaye amesimama mbele ya mahakama ili atutetee. Yeye hututia nguvu. Jamani, sisi sote tunahitaji nguvu. Amesimama na sisi. Amesimama na sisi ili tukikumbwa na tatizo maishani mwetu atatusaidia. Anakuja na kuwa na ushirika wa karibu na sisi. Yesu alikuwa pamoja na wanafunzi wake, lakini alisema nitawatumia msaidizi ili awe nanyi. Na kama vile nimekuwa nikisema, kuwa pamoja na mtu ni vizuri, lakini kuwa ndani yake ni bora zaidi. Kuwa ndani ni uhusiano wa karibu zaidi. Pia Biblia inasema Roho Mtakatifu ni mwalimu, anatuongoza katika kweli zote, na anatukumbusha kweli hizo tunapohitaji kuzikumbuka. Sijui wewe, lakini wakati mwingine huwa nahitaji Roho Mtakatifu anisaidie kukumbuka vitu. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwamba Roho Mtakatifu, na namwamini Mungu kwa hiyo, naamini kifungu hicho si kukumbuka tu, bali kukumbuka mambo ninapohubiri. Ninapohitaji maandiko au mifano, huwa inanijia kupitia Roho Mtakatifu. Wacha niwaambie kitu, kutembea na Roho Mtakatifu ni maisha ya ajabu sana. Tunapaswa kujazwa kikamilifu na Roho Mtakatifu. Waefeso 3:16 inasema kwamba tunaweza kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho Mtakatifu katika utu wa ndani. Napenda hiyo. Na kisha inaendelea zaidi na kusema kwamba tunaweza kumjua Mungu kiasi kwamba tunakuwa mili mitakatifu iliyojazwa kikamilifu na Roho Mtakatifu. Basi sasa pia tumegundua kwamba tunaweza kumuzimisha Roho Mtakatifu, au tunaweza kumzima Roho Mtakatifu, au tunaweza kumzuia Roho Mtakatifu, ingawa hilo ni jambo ambalo yamkini hatuwezi kutaka kulifanya ikiwa kweli tunalifahamu na tunajua hasara yake. Kwa vile Roho Mtakatifu ana thamani kubwa sana kwetu, na upako anaotupatia ambao ni nguvu yake na uwepo wake maishani mwetu una thamani ya ajabu. Wangapi kati yenu wameanza kuelewa jinsi alivyo na thamani kubwa kwenu, kwamba ni sharti tuwe na uwepo wa Roho Mtakatifu? Na kuambia Mungu akikugusa mara moja tu, utapokea nguvu itakayodumu mwezi mmoja. Akikugusa mara moja kwa njia maalum, atakutia nguvu na nishati kwa njia ya ajabu. Na tukiweza kuwa na muda na Mungu, tutafaidika zaidi na hali hiyo. Naamini kwamba wengi wenu, kwa sababu mmechukua muda wa kuwa hapa katika kongamano hili, mmeguswa na Mungu kwa njia ya kweli. Na mtaenda nyumbani na mjihisi mmetiwa nishati na mmechangamshwa, na jamani, ni kana kwamba umefika hapa na tanki yako ikajazwa, na sasa utarudi nyumbani uko tayari kukabiliana na dunia tena. Huyo ni Roho Mtakatifu ndiye anayekutia nguvu. Basi kwa vile Roho Mtakatifu ana thamani ya ajabu, naye ni nafsi ya tatu ya utatu wa Mungu na ni dhihirisho la nguvu ya Mungu mwenyewe, hatupaswi kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Hatupaswi kumkera, kumhuzunisha au kumkosea Roho Mtakatifu. Na Waefeso 4:30 inasema kwamba tunaweza kufanya hivyo kupitia mazungumzo mabaya
mazungumzo ya kipumbavu, ya uovu na machafu. Tunamhuzunisha Roho Mtakatifu tunaposema mambo mabaya juu ya watu wengine. Masengenyo humhuzunisha Roho Mtakatifu. Kulalamika na kunungunika humhuzunisha Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba tunaweza kumhuzunisha Roho Mtakatifu kupitia hasira, kupitia machungu, kupitia chuki, kupitia ghadhabu kali na mitazamo mbalimbali mibaya yenye sumu. Sijui kama unafahamu au la kwamba mtazamo wangu na mtazamo wako ni muhimu sana kwa Mungu. Hello. Kisha Wathesalonike wa kwanza 5:19 inazungumza juu ya kumzuia Roho Mtakatifu, na kuna njia ambazo sisi hufanya hivyo, kama vile kutosaidia watu, kutokuwa na shukrani, mambo mbalimbali kama hayo. Basi tunapaswa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na tukiongozwa na Roho Mtakatifu, basi hatutamhuzunisha Roho Mtakatifu, hatutamzima Roho Mtakatifu, kwa sababu tutakuwa tunaenenda katika kumtii Mungu. Kuongozwa na Roho Mtakatifu kunamaanisha kuenenda katika kumtii Mungu. Sasa, chini ya agano la zamani, watu waliongozwa na sheria na masharti, na maisha hayo yalikuwa magumu. Kila walipovunja moja ya sheria hizo, iliwabidi watoe dhabihu ya mnyama wa aina fulani. Si kwamba wafute ufahamu wao wa dhambi zao, bali kama njia ya kuzifunika. Lakini sasa tuna mfumo mpya tangu Yesu aje, na unaitwa agano jipya. Dhambi zetu zimeondolewa kadri mashariki ilivyo mbali na magharibi, hatuzikumbuki tena. Hazijafunikwa tu, zimetakaswa kikamilifu na kuondolewa. Na ni hali ambayo daima inaendelea maishani mwetu. Si ni jambo la kufurahisha kujua kwamba Mungu daima atakusamehe? Oh, hiyo ni habari njema mno. Habari njema mno. Basi moja yapo ya huduma za Roho Mtakatifu ni kutuonyesha dhambi zetu. Nafurahi kwamba Roho Mtakatifu huninenea ninapofanya jambo ambalo halimpendezi Mungu. Kwa sababu wakati mwingine sioni, na naweza kuwa natenda jambo lisilo sahihi na niendelee kulitenda kwa furaha bila kujua kwamba ni jambo lisilo sahihi. Kwa miaka mingi nilienda kanisani, kisha baada ya kanisa Jumapili nijumuika na marafiki zangu na tukamsengenya mchungaji. Sikujua kabisa kwamba ilikuwa makosa. Sawa, nichekeleni mkitaka, lakini najua pia nyinyi mwaifu fanya hivyo. Najua kwa nini mnacheka. Hayo mahubiri yalikuwa hivi. Ingekuwa mimi singesema hivi na singesema vile. Basi. Sisi sote ufikiri tungehubiri vizuri zaidi kama tungepewa nafasi. Na sikujua ni makosa, ni jambo la kusikitisha, lakini sikujua kwamba ilikuwa ni makosa. Kwa sababu sikuwa na ushirika wa karibu na Roho Mtakatifu, sikuwa naongozwa na Roho Mtakatifu. Nilikuwa naishi kimwili kikamilifu. Ingawa nilikuwa nimeokoka na nimezaliwa upya, bado nilikuwa naishi kimwili kikamilifu. Je, unajua kwamba inawezekana kabisa kuokoka lakini bado uenende katika mwili? Basi kuna tokeo la kuishi hivyo, na ni kufadhaika. Tunafadhaika tukienenda kwa namna hiyo. Kuna tokeo lingine, na ni kwamba hatutaleta baraka wala faida kwa watu wengine, na tunakuwa ni wawakilishi duni wa maana ya kuwa Mkristo. Amen. Basi baada ya kuwa na uhusiano wa ndani zaidi na Roho Mtakatifu, nilipoanza kujifunza neno kwa dhati. Sasa si lazima nishiriki katika mazungumzo yasiyompendeza Mungu kwa muda mrefu kabla ya kugundua mara moja kwamba hayafai. Na zaidi ya mara moja imebidi ninyamaze katikati ya mazungumzo na niseme ngoja kidogo. Sipasi kuzungumza hivi, samahani, tuache hayo. Na ni vizuri kujaribisha sisi wenyewe na tufanye hivyo mara kwa mara. Na kusema ukweli, ukimpenda Yesu kwa dhati, utafanya kitu chochote ili uweze kumtii. Katika Yohana 14 alisema, ikiwa unanipenda, utanitii. Sasa, nafikiri tunaweza kuelewa hiyo kwa njia mbili. Kiwango changu cha utiifu kinaashiria kiwango changu cha kumpenda Mungu, lakini pia kumpenda ni sawa na kumtii. Na kwa hivyo wakati mwingine ikiwa unaona ni ngumu kwako kuwa mtiifu, suluhu ya hali hiyo ni kuwa na muda mwingi zaidi na Mungu. Kwa sababu kadri unavyozidi kuwa na muda na yeye, ndivyo utakavyozidi kujiepusha na tabia zinazoweza kumhuzunisha au kumkera. Tumshukuru Mungu kwamba kuna suluhu nyingine kando na kutia juhudi na kung'ang'ana kwa nguvu zangu mwenyewe ili nifanye kile kilicho sahihi. Basi yeye utuonyesha dhambi zetu na hutuhakikishia kwamba sisi ni waadilifu. Si lazima
tufuate sheria na masharti. Hakuna sheria inayosema ni lazima niombe kwa saa moja kila siku na ni lazima nisome idadi fulani ya milango ya Biblia kila siku. Kwamba ni lazima nifanye hiki na nifanye kile na nifanye hiki na nifanye kile na mengineo. Tunafahamu kulingana na miongozo ya neno kwamba mambo haya yote ni mazuri kwetu, kwamba maombi ni mazuri kwetu. Lakini naweza kuomba tu mpaka jioni imetosha. Naweza kuomba chini ya mwongozo wa Roho Mtakatifu. Siku moja naweza kuomba kwa saa 2, siku inayofuata huenda nikaomba kwa dakika 5. Siku moja naweza kuomba mapema asubuhi na siku inayofuata ninapokutana na Mungu. Pengine sitaomba sana lakini nijipate naomba tu siku nzima nikiendelea na shughuli zangu. Sikilize, unapotembea na Roho Mtakatifu maisha yako hayatakosa kusisimua. Kuwa Mkristo hakukosi msisimko kwa sababu mambo yatakuwa yanabadilika siku baada ya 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 siku. Sasa Warumi 8:14 inasema jambo muhimu sana. Wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Sasa wana hapa inaashiria ukomavu. Umeona kwamba haisemi wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio watoto wachanga wa Mungu. Ni wana wa Mungu. Kwa hivyo, ukomavu wa kiroho unamaanisha kwamba sienendi tena kwa njia zangu mwenyewe. Siishi tu kama ninavyotaka. Siamki kila siku asubuhi nikiwa na mpango wangu mwenyewe kisha nifanye mambo yangu mwenyewe siku nzima na kila wakati kitu kisipoenda kama ninavyotaka nafadhaika. Naweza kuamka nikiwa na mpango fulani lakini nishati niupeleke mbele za Mungu na niseme Mungu ikiwa huu si mpango wako basi ubadilishe. Ikiwa nakuzuia basi niondoe njiani mwako. Mapenzi yako yatendeke. Mapenzi yako yatendeke. Ni sharti tuelewe kwamba kutotii humhuzunisha Roho Mtakatifu. Lakini ni rahisi zaidi kuelewa swala hilo ikiwa tutagundua na tukubali ukweli. Na nataka msikie kile nitakachosema. Kila kitu ambacho Mungu ameweka katika neno lake kinatuambia kufanya au kutofanya jambo lolote ni kwa faida yetu sisi wenyewe. Hatutaweza kutii ikiwa hatutaamini hiyo. Nimesema hatutaweza kutii ikiwa hatutaamini hiyo. Leo hii kila mtu anataka kujua hii itaniletea faida gani maishani mwangu? Nitapata nini kutoka kwa hii? Ni ngumu sana kuuza kitu chochote leo ikiwa huwezi kuambia watu faida itakayowaletea. Hata katika mazoezi tunataka kujua hii itanifaidi vipi? Utakuwa na mwili mzuri zaidi, utajihisi vizuri zaidi, utaishi muda mrefu zaidi, afya bora, sawa? Unajua ni kila chakula bora nitafaidika vipi? Utajihisi vizuri zaidi na kadhalika na kadhalika. Sisi sote tunataka faida. Basi utafaidika vipi ukisoma neno na uishi maisha ya utiifu? Si kwamba Mungu ni jitu mkatili anayetaka kutudhibiti vikali kila wakati na hataki kutuacha tufanye mambo tunayotaka kufanya? Hilo si jambo tunalozungumzia. Ni Mungu anasema sikiliza, ukifanya hivi maisha yako yatabarikiwa na usipofanya hivyo mambo yako hayataenda vizuri. Mungu anajua kile kinachofana na kile kisichofana. Mungu huona mwisho kutoka mwanzo. Na tunaweza kuwa mahali fulani hapa tukifikiria, hii ndiyo napaswa kufanya. Lakini hatujaona madhara yatakayoletwa na jambo hilo. Wakati huu wenda tunasukumwa na hisia kufanya jambo hilo na pengine tunasema, ndiyo. Sawa, hebu tuseme kuna mwanamke mwenye upweke ambaye ana hamu kubwa ya kuolewa. Hebu tuseme na miaka kama 45 sasa na anaogopa atakuwa peke yake maisha yake yote. Basi jama mmoja mwenye kuvutia anakuja. Tuseme havuti sana jinsi mwanamke huyu angetaka awe lakini sasa unajua. Yuko tayari kulegeza kamba kidogo. Na unajua hapo mwanzoni alitaka mume wa kiroho sana lakini unajua mtu huyo ni ukweli ni kwamba hata hajaokoka lakini dada huyo anampenda na ana uhakika kwamba akiweza kumnasa ataweza kumbadilisha wakishafunga ndoa. Sasa kinachotendeka ni kwamba ikiwa dada huyo kweli anaenenda katika Roho Mtakatifu, haijalishi hisia zake zinamsukuma vipi, haijalishi fikira zake zinamuelekeza wapi, kuna kitu kidogo hapa ndani kinachoitwa sauti ndogo tulivu ya Mungu. Ni hisia mbaya kidogo. Ni kana kwamba unahisi kuchafukwa na roho na unajua hiyo ni nini. Ni kana kwamba unajua hupaswi kufanya jambo hilo.
Sawa, si kwamba Mungu ameketi huko juu mbinguni akisema nataka ufadhaike na uishi kwa upweke maisha yako yote. Unajua? Sitaki ufunge ndoa na mtu huyo. Hapana, ni Mungu anasema hujui hatari iliyo mbele yako. Hata badilika mkishafunga ndoa, atabadilika na awe mbaya zaidi. Na bila shaka sisemi kwamba hakuna mtu ambaye habadiliki baada ya kufunga ndoa, lakini nasema kwamba ni sharti ufuate kile kilicho hapa ndani. Ni sharti ufuate mwongozo wa Roho Mtakatifu. Mungu haoni tu hali ilivyo hapa kwamba jinsi unavyosukumwa na hisia na upweke wako na hamu yako ya kuolewa, bali pia anaona miaka hiyo yote hapo katikati. Ndio maana yuko hapa na anajua mwisho kutoka mwanzo na anasema usifanye jambo hilo. Tafadhali usifanye jambo hilo. Usilifanye, ningojee. Ningojee nikuletee kitu sahihi. Kwa hivyo ni muhimu sana kwetu kwanza kumwamini Roho Mtakatifu. Na unahitaji kumwamini. Fikia mahali ambapo unaweza kuamini sauti hiyo iliyo ndani ya roho yako. Baadhi yenu unajua wanawake wakati mwingine wanakuwa na dhana ya mtu anayeona anafaa kabisa kufunga ndoa naye. Na hawatazungumza kabisa na mtu yote ambaye hana sifa anazotaka. Na ni bora kumpa Mungu maisha yako na useme nina malengo yangu binafsi lakini nataka kufanya kile unachotaka nifanye. Tuko pamoja? Nataka nifanye kile unachotaka nifanye. Kwa sababu kuna watu wengi wazuri huko nje ambao unapowaona kwa mara ya kwanza huenda wasikuvutie. Lakini ni watu wenye sifa nzuri sana na watu wanaotaka kupendwa, wanahitaji kupendwa kwa njia inayowaletea uponyaji. Kwa hivyo tunahitaji sana kujifunza kuongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa tutaangazia maandiko matatu ambayo nafikiri yatawahimiza kuamini kwamba ikiwa kweli utachukua hatua ya imani ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, utapata faida kubwa, na faida hiyo ni kwamba utakuwa na maisha mema ajabu. Haleluya. Kuna mtu hapa ambaye amekuwa akimfuata Roho Mtakatifu kwa muda mrefu wa kutosha kiasi kwamba amefahamu kwamba Mungu anajua mengi zaidi kutushinda sisi. Na faida ya kuongozwa na Roho Mtakatifu ni furaha na amani na uadilifu, na mambo yako yatafana na yatakwenda kwa njia shwari bila tashwishwi. Amen. Kumbukumbu la Torati 10:13. Kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo upate heri. Ili upate heri. Mungu anasema kila kitu ninachokwambia ni kwa heri yako. Je, umewahi kumwambia mtoto wako hivyo? Najua huelewi kwa nini sikuruhusu fanye jambo hili, lakini ni kwa manufaa yako. Najua huelewi kwa nini sitakuruhusu uende nje kucheza sasa, lakini ni kwa manufaa yako. Hapana mwanangu, huwezi kwenda kucheza barabarani penye magari. Hapana Jen, huwezi kuweka mkono wako kwenye moto. Hapana. Ni kwa manufaa yako. Tuamini kwamba Mungu ni mwema na anatutakia heri. Mungu hakutuma na kutuweka hapa ili ajionee jinsi tunavyofadhaika. Ametupangia maisha mema na tutakayopata tunapomfuata na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Karibu kila siku huwa naomba, Mungu niweke katika njia iliyo nyoka inayonielekeza katika uzima, na uniepushe na njia panda inayonielekeza katika maangamizi. Na ikiwa wewe ni mbia wa huduma hii, na kuombea ombi hilo mara kwa mara. Naomba kwamba Mungu akunyoshee kila njia iliyopinda mbele yako, na usalie katika njia nyembamba itakayokuelekeza katika uzima. Warumi 8:8-9. Wale waufuatao mwili wanaotosheleza tamaa za asili yao ya kimwili hawawezi kumpendeza Mungu. Kwa nini? Kwa nini Mungu apendezwi? Kwa sababu anajua tutafikwa na madhara fulani. Mungu hakasiriki kwa sababu hatufanyi kila kitu anachotaka tufanye na anataka kututawala na kutuambia kile tunachopaswa kufanya. Anahuzunika na anaona uchungu tusipomwamini ya kutosha ili tuweze kufuata maagizo yake na tuamini kwamba anajua kile kilicho bora kwetu. Wangapi kati yenu mmetembea na Mungu kwa muda mrefu ya kutosha kiasi kwamba mmefikia mahali ambapo kwa kiasi fulani mnaweza kutambua wakati mmefanya kitendo ambacho hakimpendezi Mungu? Sawa. Basi, je, niulize ni wangapi kati yenu humtii na najua sipaswi kula hii, lakini najua sipaswi kudai gharama hii kutoka kwa kampuni, lakini
Najua sipasi kusema hii, lakini. Najua sipasi kuwa na tabia kama hii, lakini. Tunapaswa kuacha kusema. Najua hii lakini. Tunasema nini? Najua hili ni jambo la kipumbavu kufanya, lakini nitalifanya hata hivyo na natumai sitapatikana. Basi, utapatikana. Si kwamba hakuna rehema, lakini wacha niwaambie jambo. Tunapokea rehema nyingi zaidi tunapofanya kosa bila kujua. Kuliko tunapofanya kosa waziwazi, tukijua vyema kwamba tunafanya makosa. Kila unapokuja na unasikiliza ukweli, utatakiwa kuwajibika zaidi katika kufanya kile ambacho Mungu anataka ufanye. Hebu tuzungumze kidogo kuhusu kutosheleza tamaa za kimwili. Je, kuna baadhi nyumbani mwa kuhudhuria hafla ambapo watu wanapewa chakula? Zinafurahisha sana. Sio. Miaka mingi iliyopita tulikuwa na mikutano ya aina hiyo. Watu waliketi mezani na walipakuliwa chakula kabla vipindi vya mafunzo havijaanza. Zilikuwa ni hafla ambapo watu walipewa chakula. Nahitaji maji hapa, na mtu alikimbia na kupeleka maji. Naomba niongezewe kahawa, na mtu alikimbia na kuileta. Chakula kililetwa mahali ulipo. Nahitaji kitamba kingine, na mtu alikimbia na kuileta. Na inafurahisha sana. Unajua inafurahisha sana, sio? Kwenda katika moja ya mikahawa ambapo kuna wahudumu kadhaa ambao wako tayari kukuhudumia, na tunapenda kuhudumiwa. Lakini daima kadri unavyozidi kuomba kuhudumiwa, ndivyo gharama zako nazo zinazidi kupanda. Jamani, sasa kuna ujumbe hapa. Basi, tunaweza kutosheleza mwili, lakini haya, hebu ngoje uone bili yako itakapoletwa. Unajua, hekima ni kufanya uamuzi mgumu wakati huu ili ufaidike katika siku za usoni. Wacha niseme hilo tena. Hekima ni kufanya uamuzi mgumu wakati huu ili ufaidike katika siku za usoni. Kuishi kimwili kutakuletea hisia nzuri wakati huu bila kujali mambo ya baadaye, lakini baadaye hiyo daima hufika. Warumi 8:9. Lakini ikiwa Roho Mtakatifu wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho, Roho anawaongoza na kuwadhibiti. Basi njia ya pekee ya kuishi maisha ya kiroho ni kuongozwa, kuelekezwa na kukubali kudhibitiwa na Roho Mtakatifu. Sasa, ni wangapi katini wana hekima ya kutosha kufahamu kwamba sehemu kubwa ya waumini hawafanyi hivyo? Na kwa hivyo, hiyo ndio maana kwa kiasi kikubwa ushuhuda wetu katika dunia ni duni sana. Mamilioni ya watu hutoka kanisani na wanaenda nyumbani na wanafanya chochote watakacho wiki nzima, kisha wanarudi kanisani. Na naamini kwamba kila mtu anapaswa kuwa mshirika katika kanisa nzuri la eneo lake, lakini nawaambia kuwa Mkristo ni zaidi ya kwenda tu kanisani. Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.